Na kusalimia katika jina la Yesu Kristo ali hai. Jambo, jambo, jambo kwa wote. Amjamboni. Niseme tu kumshukuru Mungu kwa kupata muda huu. Mara kuna wengi waliotafuta muda huu hawajaupata. Kwa hiyo nakusii wewe ndugu yangu pale ulipo na wewe, kama Mungu amekusaidia kupata muda kama huu, ukamshukuru Mungu. Maana hakuna jina lingine kama la Mungu. Hakuna jina lenye uzima kama la Mungu. Niende tu kuambia kwamba tumeingia tena kwenye studio zetu hizi kuja kuchangia kile ambacho Mungu ametupa, au kile ambacho Mungu ametuwezesha. Mwaka jana mwezi wa 12 ndio ilikuwa mara ya mwisho kuwa na nyinyi katika studio zetu hizi, lakini ni jambo la kushukuru tu Mungu. Tulikuwa tumechukua off kidogo au likizo kidogo. Tulikuwa na mambo mengine ambayo tulikuwa tunafanya, sio kama tulikuwa tumepumzika kihuduma. Yale tulikuwa tumepumzika kuingia mtandaoni hapa. Lakini tulikuwa bado tunashughulika tu na kazi ya Mungu. Kuhakikisha huduma ambazo ziko pale nyumbani Afrika, ambazo tumezianzisha pale za International Celebration Church ICC, kanisa letu la ICC, zikiendelea vizuri. Tumekuwa na vikao na wachungaji pale, wachungaji kutoka sehemu mbalimbali. Lakini tu ngoja nishukuru tu Mungu, kwa sababu bila yeye kitu chochote hakingewezekana. Lakini nashukuru Mungu kwa yale mambo ambayo tuliyatengeneza ambapo yalikuwa mabaya kwenye mwaka uliopita. Natumaini kwa wachungaji ambao wamesimamia huduma hizo, mambo yatasimama vizuri, kwa sababu tumeweka mambo yote vizuri na tumejadili mambo makubwa sana. Najua kiongozi wa kila mahali ambaye amesimamia huduma yake atasimamia vizuri, pamoja na kamati ambayo anayo ya mwaka wa 2022. Na nasi tukuombea Mungu kama kiongozi, Mungu azidi kuwabariki. Na hata sisi pia hapa Marekani tunashukuru Mungu, huduma ambayo tumeanzisha hapa tunaendelea taratibu. Japokuwa mwanzo ni kuu, lakini tutaomba tu maombi yenu nyinyi watumishi wa Mungu, kwa sababu huduma zinapigwa vita sana. Huduma za Mungu zinapigwa vita sana kwa kila kiongozi yoyote yule anayeanzisha huduma, sio hapa Marekani tu, dunia nzima lazima upigwe vita. Watu wengine wanasema kanisa zinataka kuwa nyingi. Sasa ukiwauliza swali, mbona kusemi ba zinazidi kuongezeka? Maovu yanaendelea na kanisa inabidi ziongezeke, ili tuendelee kupambana na roho chafu. Mungu wangu awasaidie sana, azidi kuwapa nguvu ya kufuatilia vipindi vyetu hivi. Tufuatilie pale kwenye mitandao yetu ya kijamii, tuko TikTok, Facebook, Twitter, tuko YouTube. Tufuatilie pale YouTube. Hizi video zitakuwa zinaenda pale kwenye YouTube yetu, ya channel yetu ya Pastor Wilson Malaga. Ukiandika tu hivyo utaona video zetu ziko pale. Tunaomba support yako mtumishi wa Mungu, na hiyo itakuwa baraka kwetu sisi. Asante. Tutachangia tu kidogo kwa
kwenye kitabu cha mezani. Mwaka mpya tumeanza na neno kutoka kwenye kitabu cha mezani. Mezani utasoma, kama una Biblia yako unaweza tu ukafunua kwenye kitabu cha mezani, mtumishi wa Mungu. Mezali, kitabu cha Mezali sura yake kubwa, utasoma kwanza hapo sura yake kubwa 24 mstari wake wa kwanza mpaka wa pili kwanza. Utasoma hapo, usitoke kwenye kitabu cha Mezali. Tutaenda tunachukua tu sehemu kidogo kidogo. Utasoma hapa tu kwenye Mezali. Kwa hiyo usiende mbali. Twende tukasome katika jina la Yesu. Mezali ya 24 kwa moja mpaka mstari wake wa pili. Unasema ya kwamba usiwahusudu watu wa hofu, wala usitamani kuwa pamoja nao. Mstari wake wa pili unasema, kwa maana moyo wao ufikiri dhuluma, na midomo yao uongea madhara. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwahusudu watu wa hofu, wala usitamani kuwa pamoja nao. Mstari wa pili, kwa maana moyo wao ufikiri dhuluma, na midomo yao uongea madhara. Mpe Bwana makofi na vigeregere pale ulipo. Piga makofi yako kwa shangwe. Hapo hapo ndio tunaenda kusoma. Neno la leo ambalo tunaenda kusoma ni rafiki wa Anasa. Tunaenda kuongelea kuhusu rafiki wako wewe, mtumishi wa Mungu, na angalia wa Anasa au ambaye amebebwa na Anasa au ambaye amebebwa na mambo ya dunia. Ndio hapo tumesoma kwenye Mezali ya 24 moja mpaka 2. Kwa hiyo tunaenda kuongelea marafiki wabaya ambao hawafai kabisa, ambao hata Biblia haipendi kabisa tuwe karibu nao. Neno la Mungu linasema hata tusiwe karibu nao. Biblia ndio inasema hivyo. Na Mezali hapa, kwenye Mezali tutaenda kujifunza madhara gani ambayo yapo kwa marafiki, kwa wewe mtumishi wa Mungu uliyeokoka. Madhara ambayo unaweza ukayapata wewe mtumishi wa Mungu uliyeokoka, lakini bado unakuwa na marafiki wabaya au watu waliokuzunguka wabaya, watu wa Anasa, watu wa mambo ya dunia, watu ambao wako bado wanakupa na mambo ya dunia. Kwanza nitakuomba tu kila siku kunapokucha uendelee kumshukuru Mungu. Kama we bado kijana, umeokoka bado kijana, ni jambo la kumshukuru Mungu. Ni rehema. Ni rehema kutoka kwa Mungu, sio kupenda kwako. Kuokolewa bado kijana. Kwa sababu kizazi chetu hichi ni kizazi kibaya sana. Kizazi cha mtandao, kizazi cha media. Kizazi cha nyoka. Kwa hiyo kijana kama wewe mwenzangu, ukipokea Yesu ni jambo la heri sana. Ni jambo la kumtukuza Mungu. Ni jambo la kumuona Mungu ana upendeleo na roho yako. Mungu anataka kuiokoa roho yako. Marafiki yao sasa utajitengaje nao? Nitaongelea zaidi sana
kwa sisi tuliopokea Yesu, sisi watumishi wa Mungu, au mtu yoyote aliyeokoka, mtu yoyote aliyepokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Marafiki gani ambao unatakiwa uwe nao, ambao watakuimarisha wewe uzidi kuwa gangari, uzidi kuwa imara, uzidi kuwa mwenye nguvu? Marafiki wengi au watumishi wengi makanisani, tumeokoka kweli, tumepokea Yesu kuwa Mwamba na Mwokozi wa maisha yetu, tumekubali neno lake, tumelitii neno lake, tunalala tukiamka, tunacheua kama mbuzi ucheua mayai majani kwenye koo lake neno la Mungu. Je, ndivyo ulivyo hata kwa wale watu waliokuzunguka? Wako hivyo? Hapo ndo tutakusia. Sio kwa waumini tu, watu wachungaji wengine wako hivyo. Kuna wachungaji ambao walikuwa na magrupe kabla hawajapokea Yesu, kabla hawajaokoka. Walikuwa na makundi ambao walikuwa nayo, walikuwa na marafiki. Kuna marafiki mwingine, mtu mwingine anasema huyu rafiki ambaye naye kumwacha kabisa, labda hata nife. Kuna watu wanaongea maneno kama hayo, hata niokoke lakini huyu ndugu yangu siwezi kumwacha. Je, ule ndugu yako naye ameokoka? Je, ana mpango gani na maisha yako? Je, anakuelekeza kwa njia nzuri? Anakuelekeza kwa njia iliyo sahihi? Au anaenda kukutumbukisha kwenye simo? Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda kusoma tu hapo, au nitaenda kufundisha hapo. Unawezaje kuwa na marafiki wazuri? Au unaweza kuchagua kundi gani ambalo unaweza kuwa nalo kama mtumishi wa Mungu? Makanisa mengi au watumishi wa Mungu au makanisa mengi, ngoja niseme makanisa mengi, niseme watumishi, makanisa mengi yanajikuta yameingia kwenye anguko kubwa, hadi kanisa linavurugika kutokana na wale wachungaji au wale wenyekiti wa kanisa au wale ambao wana vyeo makanisani, kutoka nje ya kanisa wanakuwa na makundi mengine yasiyoeleweka. Watu wa Anasa, watu ambao watu wa Anasa ni ya kwao, watu ambao wamjui Yesu, watu ambao wajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ndio bado wewe kama mchungaji unasema wale ni wazee wangu wa kawa, wale wazee wangu tunakunywa nao kawa pale, mimi nataka tu kunywa kawa pale, mimi nataka kunywa tu togwa, wale hawezi wakanifanyia kitu chochote. Je, au marafiki zako ni marafiki wazuri? Ni marafiki wema kwako? Mchungaji wewe unaongea na wewe. Wewe shemasi unaongea na wewe. Wewe kiongozi, kiongozi wa vijana kanisani, naongea na wewe. Na tena katika au viongozi wa makwaya hao, viongozi wa makwaya na ujana kwa ujumla. Walijia kwenye anguko kubwa sana. Wanashindwa kuelewa kwa nini limeingia kwenye anguko kubwa. Wanashindwa kuelewa chanzo ni kitu gani. Wanashindwa kuelewa labda nimetumkia wapi. Kumbe ni wale rafiki waliokuzunguka. Haleluya. Kumbe ni wale marafiki zake waliokuzunguka. Anashindwa kuelewa. Mimi hawa anashindwa kujitambua. Kama mimi nimeshapokea Yesu, inatakiwa niwe na marafiki gani? Kama mimi nimeshapokea Mungu, je, wale marafiki ambao nilikuwa nao zamani wako kwenye hali gani? Ndio unakuta kesho kutwa kiongozi wa kwaya amepatika mimba.
binti wa watu. Unakutwa kiongozi au mchungaji anakutwa anakunywa bia, glasi za bia zinaonekana ndani mwake. Bado anashindwa kujitenga na lile kundi na wale watu wa Anasa ambao tunaenda kuongelea leo. Kama wale marafiki wa Anasa bado unaendelea kuwa nao, hauwezi ukaacha hiyo pombe ambayo ulikuwa unakunywa. Kama watu wa Anasa umekataa, umekataa kuachana nao, marafiki zako wa zamani, huwezi ukakwepa dhambi. Lazima wewe utajikaza siku mbili, wiki moja, lazima uende ukanywe togwa na wale marafiki zako. Lazima uende ukanywe mvinyo na wale marafiki zako. Lazima ukaende ukanywe vitu visivyoeleweka. Lazima ukaende ukabebeshe mabinti za watu mimba. Lazima ukaende ukashikwe tena ukoni kama ulivyokuwa kiongozi wa kuongoza kupachika mabinti za watu mimba. Lazima tena utarudi ile nafasi kwa sababu unashindwa kujitambua wewe ni mtu gani kwa sasa, au wewe ni uko kwenye sehemu gani katika uongozi kanisa. Marafiki wa Anasa Bwana Yesu aturubie. Bwana Yesu aturubie. Bwana nikwambie kitu ndugu. Kama ulikuwa unakunywa pombe zamani, haunywi sasa hivi. Na kingine, kama bado uko kwenye kundi hile, lazima utadanganya watu kanisani tu. Kama bado tunatembea mtaani tunakukuta na ile kundi ndugu yangu. Wewe bado hauwezi. Roho wa Mungu ana nguvu na shetani naye ana nguvu. Anakuwinda. Wewe anakufanya na shauri ambalo utakalokupa, wewe achana na ule urafiki wako wa zamani. Achana na wale marafiki wa Anasa. Achana na wale marafiki wa Anasa. Maana wewe tena sio mtu wa Anasa. Wewe ni mtu wa Mungu. Wewe ni mtu umechichagua kumtumikia Mungu. Kwa nini tena urudi kwenye Anasa? Kwa nini uangalie nyuma tena? Kwa nini tena uangalie nyuma? Usiangalie nyuma. Nyuma siku zote kuna mrudisha mtu nyuma. Inapotoka nyuma, usirudi nyuma, benda tuwa mbele. Uangalie tegemeo gani ambalo Mungu amekusudia ndani yako wewe. Rafiki wa Anasa hata kushauri mambo mazuri, hata kushauri jambo jema, zaidi sana atakudharau. Ah, wewe jiji wapi wewe? Ndio story za huyu sigara. Eh, mwanangu, piga kidogo hapo. Aje mwanangu. Hapo nasikia kizunguzungu mwanangu, mimi nimeshaza na awe piga. Lakini wachungaji watapita hapa. Waumini watapita hapa, tunakuwa na kivitu na kwa zamani. Angalia kundi iliyokuzunguka. Wewe kijana unabebesha ujauzito wa mabinti za watu. Angalia kundi lililokuzunguka. Na usipokuwa macho na jambo hilo, utakuwa mtu wa anguko kila siku. Kwa sababu umeshindwa kujitenga na wale watu au wale rafiki wa Anasa. Nitakuomba tu jambo zuri tu la kufanya. Jitenge nao. Na kama ukisha jitenga nao, na kama kweli walikuwa wamekuhitaji kama wewe kabisa ni rafiki yao, utawaleta kwa Yesu. Utawaleta kwa Yesu. Na ndio ndivyo tunavyotaka sisi. Walete wale watu wa Anasa kwa Yesu. Jitenge nao. Wakiona umuhimu wako watakufuata.
bila kufanya hivyo utakuwa mtu wa kuanguka kila leo. Na utashindwa kuelewa na utashindwa utaendelea kujilaumu. Kumbe wewe mwenyewe ndio chanzo cha matatizo haya. Ngoja tukasome Mesali ya 23 mstari wa 3 tena hapo. Mesali ya 23 kwa 3 mstari wa 3. Usi vitamani vyakula vyake vya anasa. Usivitamani vyakula vya yule rafiki wako wa anasa. Hata kushena, hata kwa mesa zingine, hata kushena, hata kwenye chakula chake. Hata kuweke hata vitu vibaya mle ndani. Bwana Yesu aturumie sana. Unitege sikio vizuri. Naomba unitege sikio vizuri ndugu yangu, twende pamoja uangalie. Tunaenda kusoma hapo chini tena tutashika kidogo. 23 kwa 26. 23 Mesali 23 6 mpaka 9. Tusome tena hapo kidogo tena upate kunielewa vizuri. Asali iliyo kwenye marafiki wabaya. Usile mkate wa mtu mwenye usta, usuda. Wala usivitamani vyakula vyake vya anasa. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Anapoona nafsini vyake katika roho yake, katika nafsi yake viko sahihi, ndivyo hivyo ambavyo atakavyoishi. Sura ya 7. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akuambia haya kula kunywa, lakini moyo wake auui pamoja na wewe. Atakwambia tumia tu ndugu yangu, vuta kidogo, kunywa kidogo. Kwani nini wale kwani utalewa wewe naye? Kunywa ndio maneno yao watu ambao wamjui Mungu. Wanataka wewe lango lao urudi kule nyuma tena. Tulisema huyu ataokoka wapi huyu? Bwana amerudi sasa hivi jamaa kuyu. Wao tena ndio wanakuwa nafikisha taarifa kwa viongozi wenzao. Wale jamaa ambao unakunywa nao wewe mchungaji, unaniangalia sasa hivi, wewe kondi unaniangalia sasa hivi, wewe akina mama wa kanisa unaniangalia sasa hivi, ule ukaabu ulikuwa unafanya zamani. Ndio utaurudia. Usipojitenga na wale makahaba, usipojitenga na wale wanywa gongo wenzako, wale wanywa mvinyo wenzako, lazima utenda kuanguka kwenye anguko. Cha muhimu wewe ondoka, achana nao. Ukishaangalia kundi lililokuzunguka na kila leo unaingia kwenye anguko, kesho unashukwa ugoni, kesho kutwa yako unabebesha ujauzito, kesho kutwa yako unaanza kujiuza tena. Angalia na ulikuwa umeshapokea Yesu. Na ndio nikwambie, ole wako watu wote waliokuwa wakisha tamka lile neno nimepokea Yesu kuwa mwamba maisha katika maisha yangu. Ukija tu kuchezea kidogo urudi nyuma ndugu yangu. Wani waga vile, yani ni laana. Watu wengi tumewaona ambao walikuwa wameshaokoka, ambao walikuwa wameshamtumikia Mungu, watu walikuwa nasifiwa kanisani, uimbaji haumshiki kabisa kanisani, kusimamia huduma kanisani, yani yeye ndio yeye. Lakini
alishindwa walishindwa kuangalia wale watu waliowazunguka ni watu wa aina gani. Hadi leo tunasikia fulani alikuwa kiongozi wa kwaya amekuwa hivi. Tunasikia fulani alikuwa mchungaji alikuwa hivi. Tunasikia huyu alikuwa askofu alikuja ametengwa kule nyumbani. Marekani wapo hapo ambao walikuja ametengwa baskofu. Kuna wachungaji ambao walikuja ametengwa hapo hapo Marekani. Waliingia kwenye anguko. Walishindwa kutambua wako nafasi hipi. Na walishindwa kuangalia watu waliowazunguka. Watu marafiki wa Anasa. Walikuwa na marafiki wa Anasa. Sikia mchungaji ameshikwa ugoni. Angalia watu waliokuzunguka ni watu wa aina gani. Hata kwenye mafanikio. Kuwa karibu na watu waliofanikiwa. Kwa nini uwe karibu na watu ambao hawana mawazo ya kukuambia mambo ya mambo mengine ya future? Mambo yanayokuja kwa nini? Jitenge na marafiki yao. Mimi waga najitenga kabisa. Mimi naangalia mtu ambaye ananiambia mawazo mara mbele hivi una familia, lazima ufanye hivi, lazima ufanye hivi, ukifanya hivi utakuwa umewekewa watoto wako hivi, utafanya hivi. Vitu kama hivyo. Sasa unakutana marafiki na kuambia sema sisi maisha yetu ni hivi hivi tu, tunywe tu gongo. Unajua mimi kinywa zangu hapa najisikia vizuri. Nikienda hapa nikienda kutembea na mke wa mtu najisikia gara sana. Nikienda sasa wewe Mkristo. Mtumishi kanisani. Kundi makundi yako ni hayo. Je, kweli utatoka kabisa au utatoboa kabisa? Najua mnalipata vizuri watumishi wa Mungu. Mesaya 23. Mstari wako wa 9. Tonge lile ulilokula utalitapika. Na maneno yako matamu yatakupotea. Ukiwa na rafiki yule mbaya. Utanyosha vitu. Utapewa vitu vibaya. Utapewa mafikirio mabaya. Utaanza kutamka mambo usiyaelewa. Usiseme masikioni mwa mpumbavu. Maana atadharau hekima ya maneno yako. Una hekima yako, lakini unaenda kwa mtu mpumbavu. Mtu ambaye hana mafikirio yoyote. Mtu mpumbavu mjinga ambaye anakupeleka kwa mambo ambayo sio mazuri, ambaye anakupeleka kwa mambo ambayo haeleweki, ambaye anakupa ushauri sio mzuri, ambaye anakuambia ushauri ambao haeleweki, ambaye anakuambia ushauri ambao hukujengi. Bado unapambana naye. Kwa nini? Aleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende Mesali, tusome tena hapo tu chini kidogo, turudi nyuma kidogo, tutoke kwenye Mesali. Mesali ya 20 mstari wake mkubwa wa 22, 24 mpaka 26. 24 mpaka 26. Inasema, usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi, wala usiende na mtu wa ghadhabu nyingi. Usije ukajifunza njia zake na kujipatia nafsi yako mtego. Usiwe mmoja wao wawekao rehani au walio wadhamini kwa deni za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na marafiki wale utajifunza mambo mengi sana. Wewe sio malaika, wewe ni binadamu. Lazima siku moja utaingia kwenye mtego na utaingia kwenye anguko. Utaingia kwenye anguko siku moja ndugu yangu.
kitu ambacho nitakushauri tu wewe unayenisikiliza, wewe unayenisikiliza, ndugu yangu, angalia kundi iliyokuzunguka. Huo ni ushauri wangu kwako. Angalia kundi iliyokuzunguka, ewe akina mama wa kanisa. Angalia kundi iliyokuzunguka, ewe kiongozi wa vijana. Angalia kundi iliyokuzunguka, wewe mchungaji wetu. Angalia kundi iliyokuzunguka, wewe mcha Mungu. Ukiweza au kujitenga na hao marafiki wa zamani, na hao marafiki ambao unao, ukikagua ni grupu la aina gani, hapo hapo utakuwa sahihi na mambo yako yatakuwa mazuri. Na natabiri katika maisha yako mafanikio makubwa yatakuja. Ukikagua rafiki wa Anasa wanakupeleka njia gani, rafiki wa Anasa watakupeleka wapi, jua Mungu atashuka ndani ya nyumba yako. Labda Mungu atashuka, labda Mungu hujamuona ndani ya nyumba, lakini nategemea ukijitoa na ukijitoa kwa marafiki ya Anasa, Mungu anaenda kufanya kitu katika nyumba yako siku ya leo. Mungu anaenda kufanya jambo lingine. Mungu anaenda kukupeleka hatua katika maisha yako. Mungu anaenda kupeleka, labda wewe ulikuwa ni mtego wa kuzuia baraka ndani ya nyumba yako. Labda wewe ulikuwa ni mtego wa kuzuia mafanikio yako. Lakini naenda kukuambia siku ya leo, Mungu anaenda kukubadilisha. Mungu anaenda kukupeleka viwango vingine. Kama umetambua leo, marafiki waliokuwa wamekuzunguka walikuwa wanakupeleka njia sio nzuri. Kama umetambua leo, siku ya leo, kama marafiki ambao ulikuwa nao walikuwa marafiki wa Anasa, pigia Yesu makofi makubwa sana. Hallelujah. Najua umebarikiwa na neno hili fupi kutoka kwenye mesali. Mungu akubariki sana.